Kweli kabisa mpenzi mtazamaji, tunapata kuelekea katika sebule ya pili. Katika sebule hii mpenzi mtazamaji, hapa hivi nakuambia ni masuala ya ndondi. Katika lugha ya watu ambao wametoka Uingereza kama watu wa Manchester United, tunasema boxing. Na kwa hisani ya mtaa boxing siku ya leo, niko na daktari. Mtu ambaye amesomea udaktari, lakini ukimuangalia unaona huyu ni mtu ambaye yuko tayari kurusha ngumi tu. Kurusha ngumi tu. Kwa sababu ako na ule uzoefu wa kuwatibu watu ambao wanaumia katika harakati hii ya kusakata michezo ya ndondi. Anajulikana kama Daktari Isami. Vile vile niko na kocha. Kocha ambaye amejitolea kufunza kila mtu kucheza ndondi ikiwemo watoto. Mpenzi mtazamaji, hii itakuwa tamu tena zaidi, tupate kujua Mtaa Boxing Exhibition ni nini? Wamekuwa kifanya nini? Na wanaendelea vipi? Yote tisa mpenzi mtazamaji. Alafu pia wao watakuwa kituambia ni walimu wagani wanasherehekea siku ya leo, kwa sababu siku ya leo tunasherehekea walimu. Moja akiwa ni wa shule ya msingi, mwingine wa shule ya upili. Nasikia kila mtu anasherehekea mwalimu wa darasa la kwanza, wengine anasherehekea walimu wa Kiingereza. Sijui kwa nini, nitakuwa nikifanya utafiti wenyewe hapo baadaye. Lakini yote tisa, kabla sijaanza, Daktari Sami, nashukuru sana ya kwamba mmeweza kupata muda na kufika hapa katika studio za KUTV siku ya leo. Haya ni makala ya TBT. Hapa hivi watu tunafurahi sana tukiwa na nyinyi sebuleni. Na ndio maana katika sebule zetu, badala ya kukupatia kahawa unyo usahau, tunakupa nafasi ya kutupatia methali moja. Hapo hivyo tunapata kuhamasishwa, tunafurahia. Tutakuwa tukifanya hivyo tukikamilisha sebule ya leo. Lakini yote tisa, kwanza ningependa upate kusalimia watazamaji wa KUTV, wapate kujua nyinyi ni kina nani kwa undani. Nitaanza na wewe daktari kisha niende kwa kocha. Asante sana bwana Ojwang. Kama vile ulivyosema, mimi ni daktari, naitwa Daktari Sam, ama kwa majina ya boxing Daktari Kairis Baja. Na mimi ni team doctor na Mtaa Impact, na sisi tunakuwa based kule Kangemi boxing club kule kwa Kangemi social hall. Watu wa yakiwe, watu wa pale hivyo maeneo ya Westlands, pia watu wa wapi kwingine, kino ndaboredu huko kote. Mkifika hapo hivyo mnapata kufunzwa dondi. Vile vile niko naye kocha ambaye amejitolea kuhakikisha ya kwamba anafunza watu, ama ni mkufunzi ukipenda. Jina lingine la kocha ni mkufunzi wa ndondi. Pata kusalimia watazamaji wa KUTV na uambie hali yako iko vipi, na hasa wewe unafanya nini pale katika timu yenu. Habari watazamaji, nashukuru sana kwa nafasi hii bwana Ujwang. Niko na furaha sana. Na kwa majina kama vile alivyosema, ni Coach Frank kutoka Kangemi Boxing Club, pale ambapo tunafunza vijana wetu dondi kama sport. Manaki wengi wanaogopa, wanafikiria maybe dondi ni ya wale watu ambao wanataka maybe kufanya mambo za crime. Lakini sisi tunahamasisha kwamba boxing inaweza tumika in a positive way kwa kwa community yetu. Yes. Kwa hivyo inakuwa kuntu, inakuwa tamu tena zaidi. Haufanyi kusoma kutumia ndondi ili uende ukaanze kuibia watu. Daktari, wewe ni mtu ambaye amefanya kazi hadi na wizara kubwa kubwa kama public health hapo hivyo, na wewe ni daktari ambaye amehitimu kutibu mtu. Kuliendaje ikakuwa sasa wewe unatibu bwana bondia? Asante sana kwa hilo swali. Naweza sema nimekuwa katika hii sport ya bondia ama boxing kwa muda wa mwaka moja. Na ndio niweze kuingia katika sport hii. Kwanza mimi huwa napenda sports. Every 10 years kwa maisha yangu huwa najaribu kuingia sport mpya. Kwa hivyo nimeingia basketball in my 30s, nikaingia riadha kukimbia, na sasa in my 40s niko boxing. Na kile kidogo tu kukukata, wewe unakaa mtu ambaye maisha yake yamepangwa. Kwa hivyo sasa unajua nikishafika hapo miaka ya 50 ni baiskeli sasa nikiingia. Kwa hivyo tumekubaliana na coach hapa pamoja na coach Nick, tumekubaliana nao kwamba nikiingia sport nataka kuhakikisha kwamba nimeweza kufika umbali ambao unawezekana. Miaka 10 na tumekusema kwamba baada ya miaka 10 nataka tuombe Mungu tukue na world champion. World champion, si national champion. World champion kutoka
Nairobi, mm-hmm. sababu tuko kwa mitaa yote Nairobi, mm-hmm. ni vile tunaishi Kangemi. Mm-hmm. Okweli kabisa. Kocha Frank, Mtaa Impact ama Mtaa Boxing Impact, huwa mnafanya nini hasa? Okay, Mtaa Impact, mm-hmm. watu natembelea mitaa ambazo zimekaribiana na Kangemi, mm-hmm. kama Westlands, Githogoro, Kawangware, Uthiru, tunahamasisha vijana. Kuna wale vijana ambao hawajafikiwa na kuongeleshwa kuhusu mambo ya sports. Mm-hmm. Unapata wengi wamepotea kwa mambo ya drugs na mambo kama hiyo. Mm-hmm. So wengi hawajazungumziwa. So sisi watu natembea mitaa yote, tunajaribu kufanya ile sensitization, mm-hmm. ili tuweze kufikia wale vijana wawili watatu ambao wako idol, okay. ambao wanakaa mtaani na kuchonga the whole day. Mm-hmm. Yeah. Na mje kwetu Runda. Yeah. Kule watu naona nini yeah. wako skating, yeah. Wako basketball hapo yeah. Runda. Nataka sasa kuona watoto yeah. wetu. Yeah. Hasa mimi. Yeah. Badala ya kila wakati nachukua subari yake naenda kupigia yeah. watu kilele, hajifunze ndondi. Nawe mtu wa maana. Ni kweli. Daktari. Yes. Wazo hili la kuanzisha Mtaa Boxing Exhibition ama hiyo impact yote ni kushikana mlishikana ama kuliendaje mkakuwa mko pamoja na ukasema kwamba niko na ndoto nataka kuendeleza ndoto hii yenu ya ndondi. Okay, labda jambo la kwamba la kwanza ambao naweza nataka kusema ni ndio tuweze kuanza hii safari hatukuanza mambo yote hayakuwa yamejipanga vile unaweza kufikiria tu, mm-hmm. ilikuwa ni situation, corona imekuja, kukaona lockdown, mm-hmm. na watu sababu wanapenda boxing sana, mm-hmm. tukapata sasa wamekuja, mm-hmm. karibu na mahali tunaishi, mm-hmm. ili waweze kufanya mazoezi. So tukaanza kufikiria, ala, tumevamiwa leo, nini naendelea? Mm-hmm. So tulipofanya uchunguzi, mi kama mkubwa wa security kwa state yetu, ndio inaweza kujua, haa ni mavijana wa boxing, mm-hmm. lakini wakati huo nilikuwa fikiria boxing ni vita, mm-hmm. unasema. Kweli. Lakini wakati nilichunguza, kuna boxer mwingine ameokoka anaitwa Victor, wakati alinielezea kwamba hii sio vita pekee vile watu wanafikiria, mm-hmm. sababu jambo la kwanza la muhimu sana, mm-hmm. boxing, mm-hmm. boxing is a discipline sport. Boxer akipatikana, mm-hmm. anapigana na mtu ambaye si boxer, mm-hmm. utakuwa umeibisha the boxing community, mm-hmm. worldwide. Uwezi patikana unapigana, mm-hmm. ambao ni unless ni kwa ring, mm-hmm. alafu jambo la pili, mm-hmm. boxing the best way kuiangalia ni kama swimming, unajua, mm-hmm. swimming ni full body sport, okay. boxing ni hivyo, unafanya mazoezi kutoka miguu mpaka, mm-hmm. akili, mm-hmm. kwa hivyo unaweza kufanya mazoezi ya mwili mzima. Kwa hivyo ukiangalia boxing, sio unaangalia tu ati vita, unaangalia most of the time mazoezi, mm-hmm. sababu bila mazoezi unafanya dakika 20, mm-hmm. ukiangalia sport nyingine ni ngumu sana upate hiyo output. Ni kweli kabisa. Kocha Frank, hii inamaanisha yes. kwamba watu wanapofanya haya mazoezi, msongo wa mawazo yes. unapata kushuka yes. na watu wanapata afya zaidi. Je, hii corona ndo ilifanya muendeleze hili jambo mkitafuta jinsi ambavyo watu watapunguza msongo wa mawazo ama wewe ulikuwa na nia gani? Okay, wakati corona ilikuja, mm-hmm. tulifikiria ni vyema kwa sababu kulikuwa na lockdown. Mm-hmm. Vijana wengi wakapoteza makazi, hakukuwa na ajira yoyote. Mm-hmm. So tulikuwa na hawa vijana kwa sababu wako na ile skill, wame train, mm-hmm. na wako disengaged. Hakuna sports, kila kitu iko shutdown. Mm-hmm. Wataanza kutumia zile skills kwa community, mm-hmm. vibaya. Mm-hmm. So tukaona kwa sababu COVID iko na kuna ajira, so mm-hmm. sisi tuwaweke pamoja, mm-hmm. na tuweze kuwafunza boxing na tusensitize, mm-hmm. na pile ile muhimu ya kustay active kwa sababu wakati pia unafanya mazoezi ina boost pia immune system yako, mm-hmm. na hata kando na chanjo, pia chanjo ni nzuri, mm-hmm. lakini pia ni vizuri zaidi wakati unafanya mazoezi, inasaidia immune system yako inakuwa juu zaidi, hadi vile virusi vikija vinapata pia mini kuganga damu imechangamka inakuwa ni ngumu sana. Lakini unaweza kuongeza na kuchangia hapo upande wa afya, mm-hmm. Utapata magonjwa yale ambayo watu wako nayo ambayo yanafanya ukue vulnerable ama ukue na uwezekano wa kupata corona, mm-hmm. ni magonjwa ambayo sana sana ya hushika watu ambao hawajazoea kufanya mazoezi, mm-hmm. kwa hivyo ndio utavaa mask, utachanjwa ndio, lakini kama ufanye mazoezi, mm-hmm. na uko na hiyo heart disease, uko na diabetes, mm-hmm. bado unacheza karata na corona. Ukweli. Lakini ukitoka nje, mm-hmm. ufanye mazoezi, najua boxing unaweza fanya mazoezi kwa nyumba karibu na wewe, mm-hmm. sio lazima uwe mbali, mm-hmm. utaweza kupambana na ugonjwa huu kwa njia iwezekanayo. Isikuwe ni jambo la kubahatisha hapa, ni bahati nasibu. Hata ukuwa umechanjwa, virusi vyenyewe vikija ni nguvu tu inakusaidia kiasi, lakini watu ambao kulingana na daktari ni kuwa watu ambao wao wanafanya mazoezi, wanakula tizi, wanapiga tizi, basi virusi vyenyewe haviwezi kuwadhuru sana. Daktari,
Lakini watu wakitaka kujiunga na nyinyi, ni hatua gani wa mnapitia ili mseme huyu tutamchukua ama huyu tutamweka pembeni asijiunge nasi katika Mtaa Boxing? Jambo la kwanza, huko mtaa, katika mtaa wetu wa Kangemi, huko Kangemi Boxing Club, nilipata kwamba makoach na maboxers huko wamejipanga. Kuna system ambayo iko. Ile kitu ambayo huwa wanahitaji tu ni support. Kifedha, mental, moral, vitu kama hizo. Lakini unafika mahali unaona kwamba hiyo system iko, wako organized, na all you need to do ni kujiingiza, kuona vile unaweza support. Na kama sahi tutakuwa na exhibition fight hii weekend, second and third, na lengo letu ni kuona kama tunaweza kurecruit maboxers, na tunaita gloves not guns. Watu wavae magloves, tuache mambo ya mabunduki. Ukweli kabisa. Na tutaona vile tunaweza elekea mbele na boxing. Kocha, ndio mnafanyia ukufunzi ama training hadi watoto wadogo? Ndio. Je, kuna umri ambao mnaanza? Iwapo kuna umri, ni nini huwa mnaangalia ndo mseme huyu mtoto tunaweza kumfunza, huyu mtoto bado hajahitimu kufunzwa mambo kama haya ya dondi? Ndio. Okay, so tunafunza rika kuanzia miaka 7 mpaka kuendelea miaka mingi zaidi, kama unaona daktari yuko miaka 40 na anajikaza. So kuanzia miaka 7 ndio wakati tunapata ile ruhusa ya mzazi, kama tushazungumza nao na tushawaeleza baadhi ya faida ambazo zipo kwa boxing. Kuanzia miaka 7 naona mtoto wako sawa ki hali ya maisha, tunawachukua wote 7 years and above. Ukweli kabisa. Kwa hivyo hata katika maeneo ya ibada wanasemaga mtoto ambaye amefikisha miaka 7 Mungu anaweza kumhukumu. Na ndio maana mtoto akifika miaka 7 anaanza kufunzwa hadi zile 10 commandments. Akitoka hapo sasa anabatizwa. Kwa hivyo mtoto wa miaka 7 ni ukweli, unaweza kumwambia hii ni sporti, sio uende upigane pale hivyo. Jambo ambalo linikumbusha kwamba hata mimi naweza ingia ndondi. Lakini watu wasiogope. Nikiingia ndondi haimaanishi nitakuja nianze kupigana. Ni sporti tu. Hapa mnafunza watu na mnawapa hadi ushauri. Wewe ni daktari, inamaanisha kwamba watu wakiumia mnawasaidia. Ni mambo ya kujitolea. Lakini ufadhili wa hela mnatoa wapi? Ama kuna watu ambao wanawafadhili, kuna wa sponsor CV, vitu kama hivyo, ama wewe mnawezaje kujikimu? Nitaanza na wewe daktari. Kwa sasa lile naweza sema ni kwamba tumeshikana kama community ya boxing. Tumekuwa na a number of fights, sio Kangemi peke yake, paka Githurai tumeenda. Na jambo ambalo huwa linanifurahisha, kwa sababu tulianza mimi na marafiki zangu tu wachache, ni kwamba vile tunaenda tukigrow ama tukikua, ndio unaona watu wakienda kutusupport. Na jambo ambalo huwa linanifurahisha ni kwamba kwa mtaa hela hazihitajiki kwa wingi ambavyo tunafikiria. Sababu passion ya boxing tayari iko. Ama vijana watapigana bure. Ukweli. Lakini sasa tutaki wapigane bure wafikiria ati kupigana kitu ya kawaida. So ni kujipanga, na fedha sio jambo la kutatanisha hivyo sana. Ukweli kabisa. Hilo ni jambo la busara. Kwa hivyo watu ni kujitolea kwanza, alafu unakuwa na ule wito wa kutaka kushiriki michezo yenyewe ya dondi. Kocha Frank, kufikia sasa mmefanya exhibitions ngapi za Mtaa Boxing? Kufikia sasa tumefanya exhibition 4 na hii ya Jumamosi itakuwa exhibition yetu ya 5 sasa. Ya 5. Unatembea mitaa tofauti. Kufikia sasa mmetembea wapi na reception imekuwa vipi? Watu wamekuwa kipokelea exhibitions hizi za michezo ya dondi ama wengine wamekuwa wakikataa? Na nini kinawapa motisha kila wakati kuendelea kuzitengeneza ama kuziandaa? Okay. Tulianza na Uthiru pale Dumboini, tulifanya hapo moja. Tukafanya nyingine Githurai, alafu nyingine tukafanya Kangemi. Ya nyingine ya mwisho tulifanya pale Parklands, pale karibu Deep Sea. Hapo tulifanya hapo nje. Na reception sio mbaya, kwa sababu unapata inafika mahali hata kucontrol crowd inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa sababu wanafurahia. Unajua simko unashika. Wamezoea kuona ndondi kwa TV peke yake. So wakati tunawaletea mitaani kwao, kikosi inakuja watu wengi zaidi, mpaka hata mnakuwa sasa hata na shida na administration. Maskari labda wanashindwa, maybe mna recruit zile group ambazo si nzuri. Githurai kwa roundabout. Yes, tumeifanya hapo pia kwa roundabout. Nadhani nilikuwa. Nilikuwa na nilifurahia sana. Ni jambo la busara.
miaka 10 unaingia sport nyingine, lakini miaka 5 ijayo nyinyi kama Mtaa Impact mnajiona wapi? Baada ya miaka 5 ndoto yangu tuseme ni kupata boxing ni sporti ambayo inakuwa recognize itatambuliwa na wa Kenya wa sera zote. I mean wa Kenya wa kutoka wa aina yote tuseme. Kwa sasa boxing ni sport ambayo inaonekana ni sport ya mtaa. Nakumbuka hata nilikuwa naambia coach Frank nikianza nikavunja mikono kwa hii sport inaweza kuwa ni aibu sababu daktari alijichanganisha na watu wa mtaa alafu akarudi kuvunja mikono. Kwa hivyo tukatoa hiyo mentality tujue hii ni sport ambayo inaweza fanyikana na inaweza fanyika na mtu yote ambaye mtu yote anaweza participate. You know, the first thing to appreciate, to accept. Ndio sasa tukiweza kuja hapa kwa TV next time tukuje na ring, tukuje na wadondia wetu. Na sasa TV iweze kuwapatia hiyo publicity sababu hiyo tu ndio vijana wanataka. Hiyo airtime tu. Hiyo recognition. Tukipata hiyo to appreciate now. From then on now tutaweza ku achieve the 10 year goal ya kupata world champion sababu tuko na wale mavijana ambao tuna train tayari. Ukweli ni azimio la busara ambalo linawezekana. Kila kitu kinawezekana. Kocha Frank, mnapatikana wapi na wapi? Pengine kwa mitandao ya kijamii ama katika ofisi zenu na mambo kama yale. Iwapo kuna mtu ambaye wao wanatazama na mnapatikana wapi na wapi? Alafu tukitoka hapo hivyo tutakuwa nikiuliza swali kuhusiana na mada yetu ya siku ya leo ya kusherehekea walimu. So sisi tunapatikana pale Kangemi ama Kangemi Social Hall. Tuko pale kila jioni kuanzia saa 11 ya jioni mpaka saa 1 ya jioni Monday to Friday. Alafu Jumamosi tuko na sasa academy ya watoto au school going kids. Tunaanza saa 8 mpaka saa 9 kila siku. Alafu katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwenye Facebook Mtaa Impact. Tutapata hapo na pia Instagram Mtaa Impact. Mtaa Impact. Yes. Alafu inakuwa kuntu tena zaidi. Yeah. Na kwenda kwa jina Coach Frank hapo hivyo. Anasemaga Simba ambaye upata mawindo mengi zaidi ya mama kubwa ni yule ambaye ni mpole. Sauti yake ukisikia pale unasikia ni mtu mpole. Lakini mkono una ngome kali inakuwa tamu tena zaidi. Ningependa sasa tuingilie siku ya leo. Sisi tumekuwa tukisherehekea walimu kwa sababu siku ya walimu duniani kusherehekewa ni tarehe 5 Oktoba na siku ya leo ndio tunawasherehekea. Umepitia katika mikono ya walimu. Ndio ufike ukue daktari, umepitia mikono ya walimu wengi sana. Kocha Frank ndio ufike mahali umefika, walimu wengi umepitia. Na hapa nafasi kila mtu kusherehekea walimu wawili, mmoja wa shule ya msingi, mwingine wa shule ya upili. Nitaanza na wewe daktari. Yule mwalimu ambaye naweza sherehekea kutoka shule ya msingi alikuwa anaitwa Mrs. Simiu. Alikuwa mwalimu wangu wa geography GHC. Au ulifanya GHC? Yes, mimi ni mzee. Kwa hivyo alikuwa anatupatia motivation that if you plan or you dream of achieving something, you will achieve it. Alafu secondary naweza sema ni mkubwa wa shule alikuwa anaitwa John Branya. Mwalimu mkuu ambaye pia amenifundisha hapa University Strathmore NBA. Yeye ametufundisha mambo ya ethics. Yaani wewe kulingana na lugha ya mtaani, ukiomoka hadi walimu wako wanaomoka. Mnapatana na yeye shule ya upili kisha mnapatana na yeye chuo kikuu. Ndio tunapendana hivyo. Hapo ndo watu usema hakika kila wakati unapunguza hasama ama uhasama na watu kwa sababu ni leo kesho mtapatana. Jinsi kama hiyo. Kocha Frank, sherehekea walimu wawili. Alright. So ule wa shule ya msingi msherehekea alikuwa anaitwa Mr. Kado. Yeye ndiye alikuwa teacher wetu wakati wa shule. So alikuwa mkali sana. Alikuwa inafika mahali tukimuona kama kwa corridors tulikuwa tumepeana ile signal. Hatusemi mister, tulikuwa tunasema avocado. So ukisema avocado, avocado class yote inanyamaza. Usishike mwalimu mkuu asikupate. Hivyo ndio tunamuogopa sisi. Alafu katika shule ya upili namsherehekea principal wangu alikuwa aitwa Mr. Kiradhi. Alikuwa ananiambia kwa sababu pia nilianza mambo ya sport nikiwa shuleni, alikuwa ananiambia siku moja naona ukikuja kupanda ndege kwa sababu ya sport. Na hiyo siku ipo. Huwa anasema pale hivyo katika alama ya reli ama hashtag. Ipo siku. Alafu ndoto zetu zitapata kutimia. Kocha Frank, kabla tujengee katika kipindi cha tuhamasishe tufurahie, daktari pole. Nilikuwa namaanisha daktari Sami. Kabla tujengee katika kipindi cha tuhamasishe tufurahie, tuambie kuhusu
huu, hii exhibition ambayo itakuwa weekend hii. Kwa hivyo tumeona kwamba tunahitaji kuongeza mavijana wale ambao wana participate kwa boxing ama ni wanabondia. Sababu pia tunaona vile watu wameenda waki okay, economy vile inaenda ikipungua, ndivyo unapata mavijana wanajaribu kuingia kwa crime. Kwa hivyo pia tunajaribu kuona vile tunaweza contain your situation by inviting. Tutakuwa na tournament kubwa sana, exhibition fight hapo Kangemi nje ya Naivas supermarket, na hapo tutakuwa na ring, na tutaweza ku invite maboxers wale wote ambao wanaweza fikiria wanaweza kufanya hii kazi ya boxing vizuri, ndio waweze ku avoid hii mambo ya crime. Kwa hivyo kiingilio ni barakoa tu, hamna pesa. Barakoa tu. Barakoa tu. Kifika hapo na barakoa, unapata kufurahia michezo ya dondi. Kocha Frank, sasa narejea kwako. Utakuwa kwanza kichinjioni katika kipengee cha tuhamasishe tufurahie. Hapa hivi mpenzi mtazamaji, kumbuka ni methali moja, maana na matumizi. Twende kazi yako. So methali yangu ya leo ni mtaka cha mvungu ni sharti ya inami. Na maana yake ni kwamba kama vile nita relate na vile nafanya katika mtaani na mwenzangu pia kuwezeshwa kufika leo Coach Nick. Tunatembea mitaani na sometimes unapata sio rahisi nile kujitolea. Manake amuko kwa payroll ya serikali kuhamasisha vijana na kuwafunza ndondi bure pale social hall. So unapata ile bidii, mimi najua hata kama tunaweza kutoa vijana wawili watatu kutoka kwa crime, hiyo tumeachieve, na hiyo ndio maana yake natumia hiyo methali sana siku ya leo. Kocha Frank anakuhamasisha na kuambia mtaka cha mvungoni sharti afanye ile kitu. Ainame. Daktari, tuko kwako. Sababu leo ni siku ya walimu, nitatumia methali, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kontu tena zaidi. Sababu mama, unajua walimu hii dunia huwa ni wawili. Kuna yule mwalimu unapata kwa darasa na pia wazazi. Ukweli. Kwa hivyo usipo attend class zote mbili, unaweza anguka moja upita ingine. Ukweli kabisa mpenzi mtazamaji, imekuwa ni sebuli ambayo tumekuwa tukiongelelea masala ya michezo ya dondi. Mpenzi mtazamaji, unaweza kuwafuatilia katika mitandao ya kijamii, Mtaa Impact Instagram, Mtaa Impact katika ukurasa wa Sura Kitabu ama Facebook ukipenda. Sebuli yenyewe ningependa kuikamilisha na methali ambayo inasema, mpiga ngumi ukuta malizia. Mwelekezi, nipeleke mapumzikoni. Tunaingia pale madukani, alafu tukirejea tuko na usanii. Haba si haba, kwani ni tamu tena zaidi.